Haina shida. No. Usinipoint kidole paka kwa uso wangu. Tafadhali. Hata CS, ilisikia? Hata no. Hata CS mimi haizi ni point kidole. Umetumwa na Central Police Station? Unasema baba, ngoja kwanza brother. Ngoja kwanza. To deal tuna kesi moja. Hawa ni watu wanataka kuongelea a very pressing issue ya wasanii Kenya. Huwezi kuja, wewe ni kijana mdogo, hata yani wewe umekuja tu hii Kenya National Theatre juzi, unataka kutudictate, unataka kutuamulia hii event. Unaona hii ground, Uhuru Kenyatta, the president of Kenya, alikuja hapa akafungua hii compound. Wasanii wanakuja wanajiexpress, wasanii wakiwa na stress nyumbani wanakuja wanalala, wanaona wenzao, wanawamit. Sasa wewe umetumwa na nani? Uhuru Kenyatta kufukuza wasanii ama umetumwa na nani? Tafadhali chukueni video. Tujibu, umetumwa they won't go. Umetumwa na Uhuru Kenyatta ama na serikali ya Jubilee kufukuza wasanii? Tujibu. Sawa, thank you. Basi naomba usonge hivi nifanye press conference yangu niende. Wasanii hakuna protocol hapa. Hii ni compound ya wasanii. No, kama ni compound ya wasanii nipatie nafasi ni address Kenya juu ya wasanii. Thank you. No. Naomba tu nipe nafasi. Naomba unipe nafasi kwa sababu tuko kwa compound ya area ya wasanii. Ndio nasema kama hujakataa nipe nafasi ni address niende. Hakuna no. Achana mambo ya Eriko. Haina shida. Hakuna mambo ya Eriko. Hakuna mambo ya Eriko Mondi hapa. Mimi hata already namaliza yangu. Sasa sikiza thing is. Naomba nipe nafasi ni address niende. Mimi sio utanipeleka mahali unataka. Mimi sikupeleki ndio nasema. Tuko kwa compound ya wasanii ama wasio wasanii? Tuko kwa ofisi ya mkubwa wa wasanii. Usikuelewe. Thank you. Haya, tu address story yetu. Haina shida. Siuzime kamera zao basi. Siwezi zima ndio nasema. No, niulize ma questions zangu mimi niende. Mimi hakuna kitu kingine naweza fanya. Itakuwa hakuna kitu. Acha niulize swali yako. So tufanye hivyo but wewe endelea na swali. Kuanzia kesho tumeona haina shida, uwezi wapimia hewa. Mimi siwezi pimia. Actually as a matter of fact mimi mwenyewe nitaenda kuona CS kwa sababu tuko na hooligans kama huyu wanataka kuharibu mambo ya wasanii. No. Haina shida. Haya. Na usiniite tena hooligan. Wewe ni hooligan. Sawa. Wewe ni hooligan. Sawa. Whatever you are doing is hooliganism. No. This is very wrong kwa sababu listen. Tuliaccompany president kuja kufungua hii area ya wasanii. Haina shida. Na akaweka rules. Na sikiza nikwambie. Hii ni area ya wasanii. Si mtu akikuwa chama. Wasanii wakikuja hapa. Wasanii wakiwa kwa hii compound wanafaa wanakaa chini wanaandika muziki ambayo itainua Kenya juu. Wasanii wakiwa kwa hii compound wakiwa na skit, Kenya unajua hatuna mahali pa kufanyia yani mambo ya talent Kenya hakuna. The only place in Kenya mahali wasanii wanaweza kuja ukae kwa amani uandike wimbo ni hapa. Sawa, ngoja kwanza. Mahali Kenya mzima wasanii wanaweza kuja kama uko na skit na wenzako hata kudance. Mahali mnaweza kuja kama huna mahali popote kwa mtaa yenu kwa estate yenu. Mahali mnaweza kuja practice kitu. Umenielewa? Ni hapa. Sawa. So it is very wrong. Na mimi kama Ringo nimeimba muda mrefu. Mimi nimedili na President Uhuru Muigai Kenyatta direct. Nimemfanyia campaign. Mimi nimedili na deputy president. Nimemfanyia campaign. Mimi ayenda sana. So the thing is ngoja mimi nimemaliza hata nataka kwenda. Sawa. No, hata mzee bro unaingia kwa footage. Hakuna gari ya watu imepakiwa venye tumeketi. Achana naye. Haina. So mimi nataka tu kusema Kenya National Theatre tusichochwe na kitu ndogo. Juu tukiongelea mambo ya president nini anajua kuna watu hapa. That's why anafanya hapa kazi. Ndio msaji wapeleka State House penye president hapo mshutie huko. So kila place kuna rules zake. Mimi na respect yote yenye huwa nawapatia. Si huwa nawapatia space ya kushoot. Sijai kataa but kuna rules za hapa. Na nyinyi mnajua shooting ni Thursday kwa huku na basi wanaruhusiwa kushoot. Wasanii kuimba ringtone na nini nje kataliwa. Hapa ni theater. But tusipokuwa na rules hapa wacha kunigonga kwa kifua. Please ongea tu. Nani amekuguza? Mimi nimekupatia nafasi nimenyamaza. Ongea tu. Vipindi utapiga tu haina noma. But kila place iko na rules. So hata nyinyi wenye mnashoot mnajua rules za kushoot. So mimi sina noma. Niulize swali. Acha kila kitu. Rules za hapa zina protect nini? Ikuwe na rules za hapa zenye natuambia zina protect wasanii. Usinigonge bro. Siwezi kugonga. Nauliza. What are you guys protecting? What are you protecting? Hiyo story tumemaliza. What are you protecting? Fanya yenye tunafanya but unajua acha nikwambie na nitamaliza hivi. Baba unagonga microphone za mtu? No.
Hapana. Mimi siwezi fanya interview nyingine. Hakuna. Kama mnapimwa kubali kupimiwa hewa. Listen. No, ni vizuri sana hii kitu imenifanyikia. Maybe Mungu ndiye amefanya nifanyikie. Ili niwasaidie muwe mnashoot hapa vizuri kwa amani. Kwa sababu Kenya National Theatre ni mahali msanii yoyote Kenya mzima, uko Kisumu, uko Mombasa, ukikuja Nairobi, ukitaka mahali unaweza enda ukae kwa amani, uandike mistari, udance, ufanye nini? President wa Kenya alifungua Kenya National Theatre as a place for musicians from Kenya. Yote unakuja, you express yourself. Hii serikali imelipia hewa ya hapa ndani Msikubali mtu yoyote mwingine awaambie vyote. Bora msikuje msivunje kitu, msiharibu mali ya mtu, msifanye anything. Lakini ukiwa kwa hii compound, Uhuru Kenyatta amelipia wa Kenya, ni bali yenu vijana wasanii kuja mji express. Nimefurahi sana kwa leo. Mambo yote yamefanyikia Eric Omondi. Nataka kuambia Eric Omondi tuko na wewe. Nilikuwa nimekuja saa hii, niko na pesa ya kutoa cash bail, lakini nimesikia kwamba umeshatoka kwa sababu ulilia, OCS akaona huruma, umelia sana kwa cell na wakaona hawataki kushika mtoto. So Eric Omondi, next time ukitaka kufanya maandamano ya maana ya kusaidia wasanii, una involve wasanii. Eric Omondi wewe ni comedian. Ukitaka kufanya maandamano, fanya maandamano ya comedians. Otherwise wasanii tumejikakamua vizuri, tumebeba mzigo. Hii ni pesa tulikuwa tunakuja kukulipia mpaka bond. Lakini kwa sababu umeshalia, umeachiliwa free of bond, hatuna shida. Haya, swali la mwisho. Ni pesa ngapi? Ni unfortunately ile bank nimeenda ilikuwa na line kubwa sana. Tafadhali mtanisamea, na hii banki mahali nilienda mpange watu wasio wanakaa kwa line sana. Hii ni bank gani? Tuwezi sema kwa sababu si vizuri. Itakuwa tunakosea. Hizo ni hela ngapi umezibeba hapa? Hapa tumebeba 1.5 milioni. Tulikuwa nafikiri Eric Omondi kwa ile makosa amefanya ataachiliwa na leo Kasberi ya 500, kesho milioni. Yote nimebeba. Na mimi kama chairman ndio nimetumwa nikuje nifanye hiyo kazi. Chairman, tunaweza ona hiyo milioni. Ziko. Wewe unaweza enda nazo. Haya, sasa wewe msisonge bana. Haya, swali ya mwisho. Oya, simu yako inaingia. Chairman, alafu ngoja nikuulize. Hivi majuzi kumekuwa na hizi stories ambazo Eric Omondi anasema, mbona wewe mwenyewe ukukuja kwa demonstration leo? Sikuja kwa demonstration kwa sababu number one, mimi ni gospel artist. Na gospel music industry tunapigana na Eric Omondi kwa sababu ana market usherati. Sasa msherati akikuita, hata kama sometimes anapigania kitu mzuri, unaogopa. Hatujui maybe tunangekuja kwa hiyo maandamano yake tupate ameweka wale wasichana wake uchi mbele na iharibu gospel. So lakini nimetumwa kama mimi kama chairman kumtoa kwa cell. Hiyo peke yake ndio wangemsaidia, na tumadvise Eric Omondi, next time wasanii si waoga. Mtu asiye wadanganya wasanii ni waoga. Wasanii wanaelewa, wako na viongozi wao. Kuna vile ambao wasanii tunaongea na serikali, kuna vile wasanii tunaongea na ministry. That's why hata huyu kijana amekuwa akinivuruga hapa. Najaribu kumwambia sisi wasanii tumepewa hapa na serikali. Umenielewa? So ni hivyo. Eric Omondi anasema ati wasanii wamelala. Kioko. Wasanii wamelala kwa sababu pia Eric Omondi kama comedian amelala. Eric Omondi siku hizi achekeshangi. Amekuwa kama activist. Umeelewa? Yaani kazi ya Eric Omondi dakika 1-2 amevua nguo, dakika 1-2 ameleta wasichana uchi karibu na yeye. Otherwise Eric Omondi should stick kwa kazi yake ya kuchekesha. Niambieni siku ya Eric Omondi alikuchekesha. Ule mtu anatuchekesha saa hii ni mtu kama nani? I think kama hata Simbo Boy anashinda Eric Omondi kwa kuchekesha. Songo. Songo. Songo funny. Actually Songo amekuwa funny kushinda Eric Omondi. Songo. Governor amekuwa funny kushinda Eric Omondi. Songo. Sema Osongo comedy. Ile Osongo ule mdogo mtoi. Huyo si Sonko, huyo ni Songo. No, pia nyinyi mnaheshimu wa Kisii. Osongo. Yes. Haya, swali ya mwisho. Wewe chairman, lakini hili swala amezungumzia la 75%. Kwako kama chairman, unaonaje muziki ya Kenya? Simu yako inaingia. Eric Omondi ni wazimu, lakini si wazimu sana. Kuna mahali kidogo imebakia anafikiria. Zile vitu Eric Omondi anasema ni ukweli. Lakini sasa tukiangalia yule mtu ambaye anapigania vitu za kikweli, amekuwa pia ana contribute. Hebu niambieni Eric Omondi, mangoma zangu ashaifanya hata parody hata moja? Tenda Wema hajaifanya. Hakuna ngoma yangu yote kubwa hata Pamela ashaifanya parody, anafanyanga za nje. Mimi sitaki kutaja nchi gani, lakini Eric Omondi akipromote music anapromote ya nchi zingine. Ila kwa saa hii Kenya anapigania ni ukweli. Eric Omondi anasema ukweli, lakini watu wanakosa kumwamini kwa sababu
Mwizi akikuja kuambia weka pesa hapa haitaibiwa. Huwezi kubali. So wasanii wa Kenya hawawezi muamini Eric Omondi. Eric Omondi anawatetea, anataka mkwe first priority. Mwizi mwenyewe. Thank you. Kenya najaribu kusema mwenye amekuwa hapiganii muziki wa Kenya. Leo akiwa ameamua kuamuka kupigania muziki wa Kenya, na tunajua Eric Omondi ni mtu wa makiki. So tunaona ni kama anataka kutucheza kiki. So lakini wasanii kwa ukweli Kenya anasema ni ukweli. Lakini Kevenya anaifanya anataka kufanya kama kiki, lakini ile point ni ya ukweli. Yani bro, sasa unaamua Ringtone Chairman, niko na swali hapa. Last time I did an exclusive interview with Eric Omondi pale Kiambu, akaniambia because ale ulikuwa umesema Eric Omondi ni msherati. Nilipomwambia hivyo akaniambia wewe umewahi kula bibi yake mmoja wakati kulikuwa na wife material, na akasema wewe ni MALAWA. Okay, fine. Eric Omondi ni rafiki yangu number 1. Na number 2, Eric Omondi nilisema ni msherati, na kwa kweli Eric Omondi ni msherati. Hakuna siku Eric Omondi anakaa 1 week bila kutoa msichana uchi akiwa na market. Muliona kama juzi amechukua kama msichana kadogo kanaitwa sijui Miss T. Miss P. Oh, Miss T. P with a pen. P, yeah. P for Pamela. Hallelujah. So Eric Omondi kazi yake ni kutafuta wale wasichana wadogo anawatumia vibaya. Juzi amechukua Miss P, amemtumia vibaya Miss P, aeleweki saa hii. So Eric Omondi ananichokesha manze. Kusema yeye mimi venye ameniita sijui ameniita nini kenye umesema. Niseme? Alikuita malaya. Hiyo ni sawa. Amesema hivyo kwa sababu unajua anaongea hivyo kwa sababu yeye kwa ufalme wa giza, mimi niko kwa ufalme wa Mungu. Mimi natumikia Mungu. Sasa ananitusi ndio nikasirike kwa sababu hakuna matusi ya mbinguni na ya duniani. So ananitusi kama mtu wa dunia. Hiyo ni matusi tu. Otherwise mimi ni mtoto wa Mungu, naogopa Yesu na niko salama. Na Eric Omondi tunampenda. Kenya anapigania saini ya haki, lakini mwenye anapigania ni mchafu kwa sababu amekuwa hasupport muziki wa Kenya. Sasa utampea hiyo pesa ama utafanyaje? Sasa unajua nimekasirika sana. Hii pesa ilikuwa imekuja ni ya kusaidia Eric Omondi. Ana Mboya kichungulia. Ilikuwa ya kumlipia bond. Mboya. Ana rent. Sasa hiyo. Kwani mmemsimamisha next time mimi ndio nimpe pesa? Alikuwa anakungoja. Wewe ngoja nikuulize. Wewe Mboya. Ngoja nikuulize. Wewe. Ngoja kwanza. Wewe Mboya, unaenda ukiadvertise kila mtu una rent? Hapana, si. Sasa kama mnainua mikono. Okay, shida rent yako ni pesa ngapi? Mimi rent yangu nataka hata kama ni 10k. 10k? Yeah. Haya. Huyu ndio msanii. Haya, hiyo ni 10k ya rent yake na usipost tena kuna shida ya rent. Tumeelewana wasi? Asipost, na usirudishe. Mimi kurudisha nitachukua mimi ni chokora. Nitachukua pesa yangu. Pesa haina shida. Wasanii wenye wanakuja wanauza muziki. Mboya, hiyo ni mimi nimeshout. Hiyo unanifanya. What's up guys? Kunipea dhao tunakosana. Yo, what's up guys? Wewe ni nini sasa? Nyamaza Mboya kwanza. Siweke pesa si umepewa. Unajua Eric Omondi anasema Nigeria, Ghana wanacheza music 85%. Si ni kweli? Yeye kwa page ya Eric Omondi ukiscroll leo amepost msanii mgani Kenya. Hiyo tu peke yake. Eric kwa sababu anafanya nini na yeye? Asante. Haleluya. Anafanya nini? Sharati. So nataka kumaliza kwa kusema hivi. Kile kitu Eric Omondi anasema saa hii ni ukweli. Tumeelewana? Lakini yule mwenye anasema ukweli ni mtu mchafu. Kwa sababu Eric Omondi hajawahi promote muziki ya Kenya. Ana promote muziki ya wasanii wa nje. Ndio wanamuitanga huko. Umenielewa? Sisi hatujai tu promote. Sasa tunataka kumwambia Eric Omondi, tumesikia pointi yako, geuka sasa kesho fanya parody ya wimbo ya msanii wa Kenya. Umenielewa? Kama song yangu sisi ndio tuko ina hit, aifanye. Kama si hiyo afanye pia ya Bahati na hit. Unajua tuna compete. Ila yangu imeshinda ya Bahati kwa sababu ya Bahati wanacheza 20 seconds, yangu wanacheza full song. Sasa ndio hiyo hata kuna shida ya views hapo. Hata actually ukiangalia views za song yangu zinashinda za Bahati.
kwa sababu ya bahati wanacheza 30 seconds wanatoa, 30 seconds wanatoa. Yangu inacheza full song repeat, full song repeat. So chairman, On this story, ungetekaje kuambia wasanii? Should they come and support Eric Omondi's agenda? Wasanii wasitokee kusupport Eric Omondi agenda, kwa sababu agenda ya Eric Omondi ni kutafuta clout kwa kutukejeri kama wasanii wa Kenya kwamba sisi hatuwezi. So Eric Omondi msimsupport, msupport wasanii. Tuko na group zetu za WhatsApp, kuna vile tunaongea, tunapanga mambo yetu, na hata kwa hizo WhatsApp group zetu watu wa serikali wako ndani, wanaona tunaongea. Aiende, umenielewa? Hata kama ni Jagwa, nimeona Eric Omondi analia Jagwa. Eric Omondi unalia juu ya Jagwa, si ungelia juu ya Uhuru? Hata afadhali ungeita baba Raila. Baba Raila, unajua? Sasa Eric Omondi anaita Jagwa. Na niko sure hakuambia Jagwa kwamba anaenda kufanya protest. Umenielewa? Jagwa angemwambia enda uchukue permit ya protest, ukikuja na memorandum yako bunge itachukua. Wasanii si wajinga, hataki kujikejeli dunia mzima ione wasanii mkubwa kama mimi. Msanii tajiri mkubwa, handsome, tall, inapigwa na tear gas kwa barabara. Na ni kitu tungeongea na wabunge. Si wabunge wetu wako bunge. Jagwa hako, Babu Owino hako, akina Rivena Sosoro, wasanii wako hapo, watu wakubwa wako, tunaongea na wao. Umenielewa? Sasa kama wako hapo, kwa nini nienda kupigwa tear gas na Jagwa anaweza mvutia simu? Ama kwa nini pigwa tear gas na Babu Owino anaweza mwambia wewe acha ufala tukutane Westlands? Ama si ni ukweli? So wasanii pia ile level tumefika, wasanii wakubwa. Sisi hatutaki kujidhalilisha kwa kitu ambayo tunaweza ongea kwa njia nzuri. Ama so mbarikiwe mpaka msengenywe. Swali ya mwisho kama unayo. Ni sheria potofu ambazo ziko katika nchi hii. Je, wewe kama chairman ukiwa wakili najua pia umesema utafanyaje kubadilisha hii? Kama hujasoma sheria. Mimi sijasoma sheria. Okay, ya mwisho. Asante sana chairman. Asante. From Kisumu Kondele kuja kusupport Eric Omondi. Sijui ndarudi aje. Mpe namba ya Eric Omondi.